Yes. Leo ninataka kufundisha polepole. Najua ninahubiri mara nyingi, lakini leo nataka tufundishane polepole vile Mungu atakusaidia. Tutachukua muda wako mwingi, but I just want us to relax. Na ukiona mgeni usiku na relax tu, praise the Lord. Nataka tufundishane polepole, hata leo wale wanapokelea kwa mtandao, na mimi Mungu atawasaidia kama ni wazungu watafeki, sema amen. Kama ni wasaidi watafeki, sema amen. Praise the Lord. Amen. So nataka tuangalie neno ambalo tunalipata kwa kitabu cha Isaya chapter 33. Na mimi Mungu atubariki. Isaya 33. Verse number 6. Naongea kuhusu kitu kinaitwa hekima. Sauti yangu kwa bass kidogo, pengine fundi wa mtambo unaweza angalia sauti yangu kidogo, patie kale kanyororo ambalo lilikuwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. I think that was becoming better. Amen. Hiyo iko sawa. Isaiah 33:6. Verse number 6. Mstari wa 6. The Bible says. Biblia inasema, and wisdom and knowledge shall be the stability of your tents, and strength of salvation. The fear of the Lord is his treasure. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima, na maarifa kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. I am talking about wisdom. Naongea kuhusu hekima. In the Bible, katika Biblia, ukisoma Proverbs chapter 9 verse number 1. Methali 9 mstari wa kwanza. The Bible says that wisdom has built her house. Biblia inasema hekima imejenga nyumba yake. She has hewn out her seven pieces. Ameweka zo zake saba. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hekima inatumika kujenga, na bila hekima unaweza kubomoa. Bwana asifiwe sana. Amina. Aliposa Isaiah 33:6, maandiko yanasema, and wisdom and knowledge shall be the stability of your tents. Wakati uko na hekima na wakati uko na maarifa, unapata kudhibitika. Yesu akazungumzia kuhusu wajenzi wawili. Mjenzi wa kwanza alikuwa a wise builder, maanisha kwamba when he was big, he built using wisdom. Alijenga kutumia hekima. Na mwingine naye akajenga Ogonyo. Ambia Ogonyo karudi, sijui kama ameenda saa ngapi. Ogonyo rudi tu hapo, kwa sababu ni vizuri kumaliza ibada. Sometimes the enemy anaweza kutoa wakati baraka yako inakuja. So Ogonyo nimekuona just now for the glory of God. Kwa utukufu wa Mungu. Amen. Tujeni makofi maana anakuja. Hallelujah. Amina. Now, akasema kuna wajenzi wawili. Mmoja alikuwa na hekima na mwingine alikuwa hana hekima. Kwa hivyo hapa maandiko yanasema wisdom has built her house. Hekima imejenga nyumba yake. And she has hewn out her seven pillars. Na ameinua nguzo zake saba. Bwana asifiwe sana. Amen. So tunaona wisdom katika Biblia ilipo Proverbs chapter 4 verse 7. Biblia inasema ya kwamba wisdom is a principal thing. Ya kwamba hekima ni kitu kadri kama kanuni. Wisdom is a principal thing. Hekima ni kanuni. Vile kwa shule kuna walimu wengine, na vile kwa shule kuna wafanyakazi wengine, lakini ndio shule isimame na ndio shule iendelee, kuna mtu wa maana sana ambaye anaitwa principal. Kuna yule anasimamia na mkuu wa shule. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wisdom is a principal thing. Ya kwamba hekima ni kitu cha kanuni. Unaweza kuwa na mambo mengine yote kwa maisha. Unaweza kuwa na fedha, unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na vipawa, unaweza kuwa na ujuzi.
Lakini ukikosa hekima, ukifundisha miliandika, mimi nafundisha leo wanyende leo. Kwa sababu ile inaribika ya kibiyo kwa sababu wisdom is a prison. Yeye makofi mara mengi. Amen. Amen. Yeye makofi mara mengi. Amenifundisha kutumikia Mungu. Haleluya. Amen. Hiyo makofi ni ya Mungu, sipige makofi ya Mungu. Wajua sengile Biblia inasema sisi walimu tutaadhibiwa na vibobokani mbinguni. Kama unaona unanyoroshwa mbinguni ni walimu kama mimi. Kwa sababu tunafundisha watu alafu sengile tunaenda kinyume. That is the hiyo ndio hatari ya kusimama hapa kwa madhabahu. Usifurahie kusimama sana hapa na kufundisha yataka. Kwa sababu Biblia inasema kwa kabisa ya Mungu tutahukumiwa kwa adhabu kali. Kwa sababu ni ngumu sana kuwa perfect. Sometimes tunaambia watu tuende na tunakosa kutoa. Unaambia watu tuombe na tunakosa kuomba, unawafundisha. Unaambia watu samehe na tunasema ah, huyo sasa msamehe. So hukumu inakuwa kana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Asante kwa kutii mwalimu wangu. Bidii mwalimu wangu. Umefundisha siku nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Now, wisdom is a principal thing. Hekima ni kanuni. Therefore, get wisdom and the only you are getting, get understanding. Pata hekima na kwa yote upataye utapata. Hiyo inapatikana kwa kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari wa 7. Inasema hekima ni kitu cha principal. Ngoja nikusomee. Hekima ni kanuni. Ni kama headmaster kwa shule. Shule ikiwa haina principal, hiyo shule haiwezi kuendelea vizuri. Watoto wakifanya mtihani waanguke, hawalaumiwi, walimu hawalaumiwi. Yule ambaye analaumiwa sana ni principal. True or false? Kweli ama uongo? Bwana asifiwe. Amina. Na yule ambaye anapata pia utukufu mwingi shule ni perform vizuri ni nani? Ni principal. Kwa hivyo wisdom is a principal thing. Hekima ni kanuni. Maandiko yanasema therefore get wisdom in all you are getting. Kwa kila jambo pata hekima. Kwa yote ambayo unatafuta kupata, tafuta kupata nini? Hekima. Bwana asifiwe. Kwa yote ambayo unatafuta kuwa navyo, unatafuta kuwa na pesa, unatafuta kuwa na mali, unatafuta kuwa na vipawa, unatafuta kuwa na upako, unatafuta kuwa na kila kitu unatafuta kuwa nayo. Maandiko yanasema kwa yote ambayo unatafuta, tafuta kuwa na hekima, kuwa na maarifa. Bwana asifiwe sana. Amina. Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 10. Ba. Maandiko yanasema wisdom is profitable to direct. Amen. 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 Kitabu cha Mhubiri 10:10. Inasema so wapo chuma na kipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Amen. Wisdom is profitable to direct. Sema wisdom is profitable to direct. Wisdom is profitable to direct. Kama unasema wisdom is profitable to direct. Wisdom is profitable to direct. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa hauna hekima, ikiwa hauna maarifa, unaweza kupoteza mwelekeo. Unaweza kupotoka katika njia. Kwa sababu tu ya kukosa maarifa na hekima. Maarifa na hekima ya kuongoza ndoa yako, kuongoza nyumba yako, kuongoza watoto wako, kuongoza kanisa, kuongoza taifa. Wakati unakosa hekima, wewe una hatari ya kutoka katika njia na katika mwelekeo. Ndiposa maandiko yanasema wisdom is a principal thing. Wisdom is profitable to direct. Biblia inasema pia kwa kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Isaya 6:9-16. Biblia inasema namna hii, wisdom is a defense. Wisdom is a defense. Money is a defense. Yes, sir. But the excellency of knowledge is that wisdom gives life to them that have it. Soma. Methali 9:16. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu. Ah, 7:12, sorry. 7:12. Wisdom is a defense
And money is a defense, and the excellency of knowledge is that wisdom gives life to them that habits. Kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Praise the Lord. Maandiko yanasema hekima ni ulinzi, wisdom is a defense. Ni ulinzi. Money is a defense. Leo ukiwa na pesa, wewe uko na wizi. Ukiwa na pesa hauna shida, uko na ulinzi. Unaamini ya kwamba hata ugonjwa ukikuja, uko na pesa utakabiliana nayo. Ukiwa na pesa, unaamini ya kwamba hata shida ikikuja, utakabiliana nayo. So unaona watu leo wanafanya kazi usiku na mchana ili waweze kuwekeza pesa, waweze kusave. Mtu akiangalia tu account yake iko na pesa, anapata tu amani, anajua mimi niko na ulinzi. Ni kweli kama si kweli? Kweli. Na mtu akiwa hana pesa kwa account yake, anaanza kuwa na wasiwasi, maana anaona kana kwamba hana ulinzi. Hana ulinzi. Wakati wa rent ikifika, hana ulinzi na mtu. Wakati wa magonjwa inakuja, hana ulinzi. Kwa hiyo maandiko yanasema pesa ni ulinzi. Na maandiko yanasema ni ulinzi. Maana yake ni gani? Ukiwa na hekima, hekima ulionayo itakulinda kutokana na mambo mengi ambayo yanaweza kuingilia maisha yako na kukuharibu. Praise the Lord. Wisdom is a defense. Hekima ni ulinzi. Maandiko yanasema tena Mhubiri 9:16 hapo uliandika mkwamba ikielezea sisi kwamba wisdom is better than strength. Bora hekima kuliko nguvu. Wisdom is better than strength. Bora hekima kuliko nguvu. Hekima ni bora kuliko nguvu. Ukiwa na hekima, wewe una nguvu kumshinda mtu yule ambaye ameenda akanyanyua uzito, akanyanyua weight. Maana katika ulimwengu wa leo kuna watu ambao wananyanyua, they lift weights, they build their body, they build bodybuilders. Na wakati wanatembea, wanaona kwamba wako na nguvu. They have the security. Nobody can touch them. Nobody can sword them. Si kweli? Kwa hivyo wanaona wako na nguvu. Lakini maandiko yanasema kwamba wisdom is better than strength. Vile nguvu yako, ukitumia nguvu yako itakusaidia. Maandiko yanasema hekima inashinda nguvu. Mtu aliye na hekima anamshinda mtu aliye na nguvu ama mtu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Are we together? Tuko pamoja. Tuko pamoja kupitia hapo. Biblia inasema tena Mhubiri 9:18, wisdom is better than weapons of war. Wisdom is better than weapons of war. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. Hekima, ukiwa na hekima, wewe uko afadhali na uko bora kuliko mtu ambaye amejiami ako na silaha za vita, kuliko mtu ambaye ako na panga, kuliko mtu ambaye ako na rungu, kuliko mtu ambaye ako na bunduki, kuliko mtu ambaye ako na risasi. Wewe ukiwa na hekima, wewe uko bora kuliko mtu ambaye ako na silaha za vita. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba unaweza kutumia hekima kupigana vita vyako. Unaelewa vizuri? Unaweza kutumia, maana silaha za vita zinatumika kupigana, sio mapambo. Silaha sio mapambo. Silaha ni chombo cha kupigana, chombo cha kutumia wakati ambapo unapigana na mtu. Na ukiwa na hekima, unaweza kutumia hekima. Hekima itakusaidia kushinda vita kuliko vile panga inaweza kukusaidia kushinda vita. Tunakumbuka wakati Yesu alikuwa anakuja kuchukuliwa na wale the Roman soldiers. Maandiko yanasema kwamba Petro alichomoa upanga wake. Alikuwa na silaha. Japo alikuwa ameokoka, japo alikuwa anatembea na Yesu, lakini alikuwa na silaha yake hapa kando. Na wakati Yesu alikuja kuchukuliwa na majeshi wa Rumi, wakiwa na silaha zao za vita, maana wao kutembea bila silaha, Petro alikuwa wa kwanza kuchomoa panga yake.
upanga wake akamkata sikio mmoja wa wale majeshi. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia Petro, saa hii sio wakati wa kutumia mapanga. Haleluya. Sio wakati wa kutumia upanga. Na akamwambia awae kwa upanga atakufa kwa upanga. Na akachukua sikio la yule jamaa na akamrejeshea. Na akamwambia Petro, usitumie hiyo silaha. Saa hii sio wakati wa kutumia upanga. Bwana asifiwe. Katika vita vya maisha lazima uwe na maarifa. Nilipokuwa nakuja asubuhi, kuna mama amenifuata njiani jirani pale kama akaniambia, pasta, naomba nikuulize swali. Si ushirika, lakini maana na yeye mchungaji akanifuata akaniuliza, pasta, naomba unisaidie. Nikasimama japo nilikuwa nimechelewa kwa sababu nimepewa kuja hapa saa 2 na nusu, lakini nimechelewa nimekuja saa 2. Nikasimama saa 2 nusu nikamsikiliza, akaniambia, pasta, kama kuna watu kwa broti wanakupiga vita, wote wanakuchukia, wanakuchukia wote kabisa na wanakupiga vita, alafu wanasema kwamba wewe kupitia kwa wewe watu wengi wamesononeka na watu wengi mioyo yao imeumia ama umetesa watu wengi, kama ni wewe na wamekuwekelea, utafanya nini? Kwa hivyo nilikuja asubuhi, nilipatana na mtihani njiani. Niko na begi langu kwenye mgongo, sijafika hapa, ninakutana na mshirika wa kwanza ambaye sio mshirika wangu, ni Nicodemus. Haleluya. Akanipea mtihani wa kwanza. Najua Nicodemus alimfuata Yesu, japo alikuwa hataki kuonekana kwa maana alimfuata Yesu. Nikamwambia sasa, nikaona nikanyamaza. Maana pia kunyamaza ni hekima. Biblia inasema usiwe mpesi wa kuongea na sio mwepesi wa kukasirika, lakini uwe mwepesi wa kusikiliza. Kwanza nikanyamaza ili nisijibu kando ama nisijibu kwa kutokuwa na hekima. Nikamwambia, nikamwambia, ehe, ni wewe umekuwa victimized? Akasema ndio. Na nikamwambia, si wewe umeokoka? Akamwambia ndio. Nikamwambia, njia moja ya kupigana vita ni kunyamaza. Akaniambia, pana hiyo ya kunyamaza sitaki. Hiyo ya kunyamaza mimi sitaki, kwa sababu hiyo kunyamaza ni kunyamaza. Akaniambia, nataka kuenda kwa nyumba kumi. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu maandiko yanasema na kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Kwa hivyo ni heri uende kwa nyumba kumi kuliko wewe kuchukua ngumi kumi upatie mtu. Serikali akaniambia ni sawa. Akaniambia, lakini hapana, sitaki huyu nyumba kumi wa huku, wataongea kabila alafu tena utaishia. Nikamwambia, sasa utaenda nyumba kumi ngapi ya wapi? Tena ile nyumba kumi huko majengo ya mtaiti afikia mjua. Nikamwambia, na sisi hapa kuna mipaka yake? Akaniambia hapana, ama nende kwa OCS. Nikamwambia, sikiliza, kuna mambo mawili, aidha unyamaze ama kama uweze kunyamaza usitumie nguvu zako na usitumie mwili na nyama na damu, basi nenda ukaripoti ili usipatikane na lawama ya kwamba umemuua mtu au umempiga mtu au umjeruhi mtu kwa sababu ya hasira. Akasema ni sawa, nisikia. Nikamwacha. Kwa hivyo wisdom is better than weapons of war. Haleluya. Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Maana maandiko yanasema, but one sinner destroys much good. One sinner destroys much good. Hapo hapo. Hebu soma. Hapo inasema, kuendelea inasema, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Kwa hivyo unaweza kuwa umefanya mema mengi mazuri, alafu unafanya kitu moja, unakosea kwa kitu moja, kwa kukosa hekima, unafanya kitu moja ya upumbavu. Wakati unafanya kitu moja ya upumbavu, umekosa na umeharibu yale mema yote ambayo umefanya. That's what I mean wisdom. Nahitaji hekima. Bwana asifiwe sana. Wakati unakuja kupokea upako, kuja kupokea pia pia Mungu nipatie hekima. Wakati unapokea muujiza, unaomba Mungu nipatie muujiza.
kanisa. Bwana nipatie pikipiki, Bwana nipatie baiskeli, Bwana nipatie gari, Bwana nipatie nyumba. Mwambie Bwana nipatie hekima. Kwa sababu wakati tunapata hekima mambo yako yanakuwa sawa. Kwa nini naongea hivyo? Maandiko yanasema namna hii. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Methali, sorry, Proverbs 8:11. Ukajisomea kwa hiyo wakati. Proverbs 8:11, Proverbs 16:16, Proverbs 3:14, Proverbs 8:19. Hiyo yote inasema wisdom is better than riches. Hekima ni bora kuliko utajiri. Wisdom is better than riches. Hekima ni bora kuliko utajiri. Kwa nini? Mhubiri 2:13 Biblia inasema wisdom exceeds folly. Just as light exceeds darkness, wisdom exceeds foolishness. Hekima huzidi ujinga. Hekima huzidi ujinga. Hallelujah. Hekima, sema hekima huzidi ujinga. Hekima huzidi ujinga. Vile nuru huzidi giza. Ukitaka kutoa giza, usiingie hapa. Hautaki kulia wala kuomba, unahitaji kuwakisha taa. Unahitaji kuweka mwangaza by lighting the bulb. Switching on the lights. Giza inaondoka. Kwa hivyo ukitaka kuondoa ujinga kwa maisha yako, wewe omba Mungu akupe nini? Hekima. Praise the Lord. Are we together? Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Amina. Proverbs 17:28, Methali 17:28. Maandiko yanasema hata mjinga, even a fool, is counted wise when he holds his peace, when he shuts his lips, he is esteemed as a man of understanding. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifunga midomo yake huhesabiwa ufahamu. Yani hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa kuwa na hekima. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Ukiwa na watu wawili, na niposa wanasemaga hivi, hebu nikwambie, nafikiri mwenyewe niseme kwanza, kitabu nimesikia from primary hapo secondary, wanasemaga if you argue with a fool, kubishana na mjinga, kamilisha sentensi. If you argue with a fool, ukibishana na mjinga, ah my friend, you become one or become a fool. Orika niliambia kufunga the fool. Si kweli? Kuna mwanasiasa mmoja alitoa mfano, na ndio nikumbuka tu nikumbia. Akisema kuna wale wazimu wawili, ndio wale wazimu wawili. Kuna wale wazimu mmoja, ndio mmoja. Fuku. Alienda kwa mtu, akapata mtu anaoga. Na ukienda kwa mtu, unajua hauwezi kuoga kama una manguo, si unaweka nguo kama. Na unajua mtu sio bafu. Atumejifungia na kumehama nguo pale juu. Mto unavua nguo zote, unaweka kwa ufuo, alafu unazama. Ukiibuka umeng'ara, si kweli? Sasa jamaa akaweka nguo kwa ufuo, akaingia sabuni yake na urudhi, akazama. Wakati amezama, wazimu akatoka huko ambaye ako uchi. Kwa sababu kuna wazimu wengine inakupelekanga, unatoa kofia, unatoa socks, unatoa koti, unatoa shati, unatoa longi, unatoa pajama, mpaka unabaki sichula. Unajua sichula? Ndio nilikuja duniani. Unabaki bila yeye alisema nilikuja meke, nikaenda. Wazimu wakakuja. Alipokuja akachukua zile nguo za yule jamaa, akatoka nazo mbili. Jamaa akataka akajiuliza, "Nikimkwapa sasa mimi na yeye watu watasema nani wazimu?" So what is wisdom? Hekima ni nini? Na kuna mambo hivyo ya kila siku ni bali ile ngozi. Pengine si nimeenda leo nguo. Utakwenda msada. Lakini ukitoka ukitoka Kariobangi, nimekumbuka hii. Sijali na bidii, maana kufundisha watu lazima ufundishe. Kariobangi nimeishi huruma. Kuna siku moja kulikuwa kuja kule watu, mimi nimeishi huruma na geto. So kule kuna kwa ile wizi ya
watu wanapigwa ngeta asubuhi, ukienda kazi unapigwa ngeta. Eh, asiwadani kuna siku ilikuwa ngeta asubuhi, sababu hiyo ngeta ni asubuhi kuliko za jioni. Sasa asubuhi mtu kuza mpongee kwa lakini, kuza mpongee kwa lakini. Haya, sasa sikiliza, jamaa amepigwa ngeta na mwizi akapiga nduru. Na ndio kwa nini Kenya kila kabila iko na kipawa yake. Kuna kabila iko na kipawa ya kilimo, unajua? Kuna kabila iko na kipawa ya kuletea utalii, unajua? Si unajua? Kuna kabila iko na kipawa ya kucheza mpira, si mnajua washiriki? Eh, na pia katika hao kuna kabila iko na kipawa ya kufukuza watu waishi na kupiga. Nataja. Yaani ukisema mwizi ako wapi? Sensi yake na mwana ako wapi? Hawezi kumwacha. Si unajua hawa tu, lakini msiwataje. Sasa jamaa akasikia mwizi alikuwa kwa nyumba. Slums ni mabisi, mabati. Na alikuwa ni asubuhi pale. Hajaamka akajipanga vizuri. Lakini kwa sababu akili yake inamwambia sasa mwizi toka. Mwizi akachua. Alipotoka unaona? So huyu jamaa kama angefuata wazimu akiwa uchi au angekuwa wazimu ni nani kwa kweli? Si kweli? Ndipo maandiko yanasema ya kwamba wisdom exceeds foolishness. Hekima huzidi ujinga. Just as light exceeds darkness. Kama vile mwanga huzidi. And even a fool is counted wise when he holds his peace. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa na hekima. Niliposoma hii maandiko nilifundisha kunyamaza. Hii maandiko niliposoma nilifundisha kunyamaza. Maana kama kuna mtu alikuwa anaongea sana kabla sijaokoka na baada ya kuokoka, kabla sijajua hii mambo, ilikuwa ni mimi. Kama kulikuwa na argument, lazima ningeimarishwa, nimeshinda hiyo argument. Ushaona mtu kama kama ni story wale wanapiga kuhusu event, ni World Cup kwa mfano, pile mchezo jana, results uko nazo huko na zako na unajua, unaweza kuargue who was the best player. Lazima ninge argue na nikushinde, nikwambia kwamba huyu alicheza vizuri pointi kuliko huyu. I was so talkative. Nilikuwa naongea zaidi. Wakati nimeokoka pia nilitaka kuconfirm ama kuonyesha watu kwamba ninajua. So niliongea sana kuonyesha kwamba ninajua. Ukiongea hii maandiko bila kuambia hii na nyingine. Ukiongea hii bila kuambia hii na nyingine. Nikakuja nikagundua kumbe ukiwa unaongea sana mbele ya watu, hata kama unajua, watu wanakuchukua mjini. Sio kama leo yeye you appear more foolish. Unakuwa mjinga zaidi. Even if you know that your argument is right, you appear more foolish in the eyes of men. Ukibishana sana than being wise. Kuliko kuwa na hekima. Ndipo maandiko yanasema hata kumjinga. Ukienda hapa kama kuna watu wajinga na watu wanaongea na mjinga mwenye ajio ni nyamaza. Adele Odele sema hey, kuja mambo ya hekima. Anajua sana maana kwa kuongea. So Adele Odele, he appears more wise by remaining silent, by holding his peace. Anakuwa na hekima kwa kupia than by talking. Kuliko kuongea. Bwana asifiwe sana. Amina. Kuna watu leo wameharibu nyumba zao kwa sababu hao ni wajuaji. Kuna watu leo wameharibu kazi kwao ila walikuwa wameajiriwa, kwa maana hao ni wajuaji. Kuna watu leo wameharibu huduma zao, kwa maana hao ni wajuaji. Wanajua sana, wanaongea sana, ni wapishi sana. Hawana ile hekima ya kunyamaza na hata kusema tumoke, wacha tunyamaze, wacha tunyamaze iishe. To them, they must win. Kama ni argument, they must win. Kama ni fight, they must win. Kama ni discussion, they must win. But at the end of the day, they lose. Rather than winning the battle of life, they lose the battle of life. Wanapoteza vita.
Na niposa mbibine kuongea kwamba, kama mtu hana hekima, yeye aombe Mungu, ile huko James chapter 1, verse number 5. Biblia inasema, if anyone lacks wisdom, let him ask God who gives liberally, who gives freely. Kama mtu hana hekima, aombe Mungu apeanaye bure. Ayubu alijaribiwa sana, alisumbua sana. Na usome kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 12, maandiko yanasema, but where can wisdom be found? Ni wapi mtu anaweza akapata hekima? Ni wapi mtu anaweza akapata maarifa? Where is the place of understanding? Hiyo hiyo mstari wa 23 Biblia inasema namna hiyo, God alone understands the way of the way to wisdom. He knows where it can be found. God alone. Mungu ndiye ajuaye njia yake na anajua mahali pake. God alone. Mungu peke yake. Understands the way of wisdom. Anafahamu njia ya hekima. He knows where wisdom can be found. Anajua mahali hekima upatikana. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hivyo Yakobo anasema, if anyone lacks wisdom, let him ask God. Yeyote akikosa hekima amuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na niposa kwa Biblia kuna mfalme ambaye anaitwa Suleimani. Huyo mfalme wakati aliingia kwa utawala wake, Mungu alimwambia, ninaomba uniombe kitu, uniitishe kitu. Leo Mungu akutokea usiku. Maana maandiko yanasema Mungu akamtokea usiku. Mungu akamtokea usiku. Na alipotokea usiku akamwambia Suleimani, ninaomba uniambie nikufanyie nini katika utawala wako. Bwana sasa. Ungetaka nikufanyie nini katika utawala wako? Unalofungua. Hiyo ni hekima. Hata kufungua ni hekima. Praise the Lord. Hallelujah. Hata kufungua ni nini? Wisdom. Praise the Lord. Are we together? Second Chronicles chapter 1. Mambo. Angalia hapa sana sana. Kwanza. Second Chronicles chapter 1. Mambo ya nyakati wa kwanza. Wa pili. Second Chronicles chapter 1. Mambo ya nyakati wa pili. Sura ni ya kwanza. Hebu soma kwa Kiswahili basi namba 7. Mstari wa 7. Usiku ule akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa Bwana Mungu, na ulimkanie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wa wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Ninasema ya kwamba, naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za kuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Amen. Basi, basi, in that night did God appear unto Solomon and said unto him, ask what I shall give you. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Angalia, God gave Solomon a blank check. Alimpatia cheki ambayo haijaandikwa chochote. God gave Solomon a blank check. Alimpatia cheki ambayo haijaandikwa. Akamwambia, write on this check what you want me to give you. Andika kwa hii cheki kile unataka nikupe. Kama Suleimani angesema nipatie mashamba, angepatiwa mashamba.
niipatie magari, on that check angepatiwa magari. Kama Sulemani angesema niipatie dhahabu, fedha na mali, angepatiwa dhahabu. Kama Sulemani angesema nahitaji upako, angepatiwa upako. Lakini maandiko yanasema on that blank check that someone was given. Kwa hiyo check Sulemani alipewa. Sulemani alisema ninaandika wisdom. Sema wisdom. Hekima. Sema wisdom. Hekima. Sema wisdom. Hekima. Sulemani akasema nipatie hekima. Verse 8. And Solomon said unto God, you have shown great mercy unto David my father, and have begged me to reign in his stead. Number 9. Now, O Lord, let your promise unto David my father be established. You have begged me king over a people like the dust of the earth. Sulemani alikuwa amefanya mfalme juu ya watu wengi, na hao watu walikuwa kama idadi ya mchanga wa dunia. They were so many. Na kwa sababu walikuwa wengi, alihisi ya kwamba hana capacity ya kujua ya kwamba hawezi kuongoza kwa jeshi, hawezi kuongoza kwa viboko. Unajua, hebu niangalie vizuri hapa. Wakati Sulemani alikufa, because he was the wisest king, kuna mfalme ambaye alikuja badala yake. Na huyo mfalme, hebu nisikize vizuri, alifanya ufalme wa Daudi baba yake, babu yake, ukagawanyika mara mbili, kwa sababu akikosa hekima. Maandiko yanasema ya kwamba baba yake alipokufa aliita wazee, akaambia wazee, ninawaomba mniambie nitatawala hao watu namna gani. Baba yangu aliwapiga kwa michelebi, baba yangu aliwabebesha mizigo ya gunia, hawa watu ni watawale namna gani? Wazee wakamwambia, baba yako akitawala hawa watu, sio Sulemani, kuna mwingine alikuja baada ya Sulemani huyo. Sasa akamwambia aliwabebesha mizigo, lakini ukitaka kuwatawala hawa watu wapunguzie mizigo. Baba yako aliwapiga na mijeledi, ukitaka kuwasaidia hawa watu usiwapige na mijeledi, watawale kwa amani. Jamaa akasema okay, wazee wamenishauri vizuri, maana wazee wana hekima, aende kando, wacha niende kwa vijana wa rika yangu, ndoza yangu hapa. Akaenda kwa vijana wa rika yake, akawaambia wazee wamenishauri hivi, baba yangu aliwanyorosha watu na mijeledi, na mimi nifanye namna gani? Vijana akamwambia sikiliza, ambia hawa watu baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga na viboko ambazo ziko na mimba. Baba yangu aliwabebesha mzigo wa dunia, mimi nitawabebesha mara kumi ya ile mzigo baba yangu aliwabebesha. Ndio mpiga. Maandiko yanasema wakati aliendelea kutawala, ufalme ukagawanyika mara mbili, Northern Kingdom and Southern Kingdom. Kile kilifanya Sulemani akatawala watu wa Mungu sio pesa wala mali. Alimwambia Mungu, nipatie hekima. Wakati hauna hekima, hapo ndipo utagawanya kanisa. Wakati hauna hekima, hapo ndipo utagawanya nyumba yako. Wakati hauna hekima, hapo ndipo utagawanisha watu kwa ploti. Wakati hauna hekima, hapo ndipo utafanya mambo mabaya, utafanya mambo katika upuzi. Wakati hauna hekima, hapo ndipo utapoteza mke wako. Juzi hapa baada ya mafundisho nilikuwa nafundisha kwa leo, niendelea usikie tu sana peke yake. Nilikuwa nafundisha kwa watu na nikawaambia kitu moja, wale walikuwa nilikuwa nafundisha kuhusu nguvu ya mdomo, the power of the tongue, na nilikuwa nafundisha kuhusu the curses that follow people because of the words that people spoke over them. Laana ambazo zinamfuata mtu kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na hasira, alikuwa mwepesi wa hasira na akamnenea vibaya kwa sababu amekasirika. Na nikamwambia kwamba anytime unakasirika na unakuwa na attitude mbaya, maana mtu amekukosea, alafu unaongea neno kwa hasira, unaongea neno kwa haraka, unachilia neno kwa kukasirika, hiyo wakati hiyo neno haikuwa imeokoka, hiyo neno haikuwa ina utukufu, inakuwa na roho ya mapepo ambayo inafuata hiyo neno ili kuhakikisha kwamba ule mwenye unamnenea ikamfuata. Nikamwambia mfano mmoja, kuna jamaa aliambia mke wake hivi,
I am sick of your food. I am tired of your meals. Nimechoka na chakula chako. I am sick of your food. He spoke like that. Now, this is the outcome. Kila wakati bibi yake akaenda kwa kitchen, anaanza kuendeleka maana ile chakula kwanza atakula. Atagonjeka na hapendi. Sasa bibi anapika chakula na kusha vijiko. Maana ako na tension. That word is working on her. Akija kwa kitchen anakuwa kwa yangu, amecomplain. He never appreciated about the food. Hakushukuru kwa hicho chakula. Naye bwana yake kwa maana ametamka neno akasema, I am sick of your food. Akikula hiyo chakula, hata kama ni pilau, anaanza kuhara tu. Sababu amedeclare, I am sick of your food. Ametangaza kwamba nimegonjeka kwa sababu. Akikula matumbo anaharibikiwa. Maana anatamka, nikikula chakula cha mtu wangu, ninakuwa mgonjwa. Akikula matumbo baada ya kushiba na kurejea, anatapika. I am sick of your food. Nimegonjeka kwa sababu ya chakula chako. Kuna siku niliwaambia, ukipewa chakula kama cha chumvi nyingi sasa jikaze tu. Hata kama tu maji msaidie na maji kunywa tu. Lakini si nasema ukome. Si kuna siku niliwaambia wazee kwa nyumba. Eh? Kuna siku niliwafundisha hapa nikawaambia, ukipewa chakula na mama na mipitia chumvi, sio lazima ukome. Kani chakula yako wewe kula inakata hapa, ivisha maji jaga hapa. Kwa hekima, hiyo ni hekima. Na nikawaambia hapa, nilisema ipate sehemu ya hisia, kwa hiyo ilikuwa hisia. Nikawaambia ukiona mtu wangu amenona, si kwamba anakula sana, ni hekima inakaa naye. Kwa hiyo yeye anaona kwa sababu hakuna siku nimemwambia wewe mara sauti ndio hapa mara nini. Kwa hiyo yeye tu kwa wananiambia wa Tanzania ni kunenepa sio kufuna. Si nilimwambia hapa. Niko atanenepa kwa sababu kwa nyumba kuna amani. Niko na hekima. Nikikutana na soksi kwa njia si lazima nikomee. Na wakota ni anaenda. Hiyo ni kitu. Kachumbi kagoka mingi, ninakunywa maji, Yesu ni Bwana. Ona nimeombea, sema amen. Umeelewa? Sasa mama anaona tu. Nasema nilipatia chakula, ni mimi sitaki kula chakula. Kwa sababu ninajua ile kazi ninafanya, si kweli? So sema tunamalizianga, ni ile kitu iko pale. Ile hekima ninakaa nayo. Kuna, hebu sikiza, sikiza. Kuna ndugu jana amenibebea maji. Juice, kuna maji kwa na mama hapo. Akasema msimwage maji, tabeba maji. Huyo ndugu wa Kokoteni aliniambia alikomenti. Absolute said this. Akaniambia, unaona fulani vile amenenepa mwanaume. Na vile mke wake amekonga. Na ana mali. Yeye ni landlord. Yeye kuna biashara, lakini mke ni kama nyasi. Na yeye ni mnono, ni mnene sio mnono, amenenepa. Unajua kwa nini? Kwa sababu huyu mume hana hekima ya kukaa na mke wake. Badala mke wake aenjoy mali ya mume wake, yeye ni kukonda tu. Mawazo, stress, pressure, depression. Umeelewa? Na ananiambia hata sio huyo vile hata wahudu akataka. Na mimi nikashukuru Mungu nikakumbuka. Hallelujah. Sema amen. Eh? This is it. Area anasimama safi seria. Eh? Pige sema Mungu kwa sababu ya hiyo. Hallelujah. Praise wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Suleimani akaambiwa na Mungu. Verse 10. And God said to Solomon, because this was in your heart, and you have not asked riches, wealth, or honor, nor the life of your enemies, neither yet have asked long life, but have asked wisdom and knowledge for yourself, that you may judge my people, over whom I have made you king. See that word. Wisdom and knowledge is granted unto you, and I will give you riches and wealth and honor, such as none of kings had who have been before you. Never
umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala badala yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, Bwana umeniomba hekima, nitakupea mali, nitakupea utajiri, nitakupea mali. Na tunaona hata hivyo maandiko yote tumesoma hapa, imeandikwa na Sulemani. Kitabu cha Mithali kimeandikwa na Sulemani. Kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Sulemani. Kwa sababu anaongea kitu ambacho ana experience na ana report what he has experienced. Alikuwa na mali, alikuwa na majeshi, lakini anasema hekima ni heri kuliko mali. Anasema hekima ni heri kuliko silaha za vita. Anasema hekima ni heri kuliko kila kitu. Na kila unayopata pata hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na niposa hata yeye imenukuliwa katika Biblia habari za kesi ambayo alitatua kesi ngumu ya wanawake wawili. Maandiko yanasema wanawake wawili makahaba wawili. Ukisoma kitabu cha Fasti tulisomea mada Fasti chapter 3 verse 16 to 28 Wafalme wa kwanza 3:16-28 Maandiko yanasema makahaba wawili wakamwendea Suleimani. Makahaba wawili wakampelekea kesi. Mmoja akamwambia, nilikuwa na mtoto wa kiume nilijifungua na nimeishi na mwenzangu, na baada ya siku mbili mwenzangu pia alijifungua mtoto wa kiume, na kwa bahati mbaya mwenzangu usiku wa manane akalalia mtoto wake, na alipomlalia mtoto wake na akafa, akachukua mtoto wangu na akafanya nini? Akasema ni wake. Akamwambia Sulemani, nisaidie na kutatua hii shida. Sulemani kwa hekima yake akawauliza, imagine watu wawili wako na mtoto mmoja kwa uhai. Yule mkufu amezika. Huyu wa uhai anaangalia, ni wangu, ni wangu, ni wangu, ni wangu, ni wangu. Na kwa yeye amekuwa anachua. Lakini kwa sababu anataka kumtesa huyu na kumnyang'anya huyu, wakaenda kwa mfalme aamue kesi. Mfalme kwa hekima yake akawaita akamwambia kujeni hapa. Huyu mtoto mmoja, huyu mtoto mmoja ni wewe. Ninyi wawili ni zazi moja. Hapana, explain. Kuna siku moja ilikuwa ile ile ile. Haya. Kwa sababu mnang'ania mtoto. Fanyeni hivi. Nipatie panga. Leteni panga. Tugawe mtoto katikati. Wewe wewe na kipande moja. Wewe na kipande moja. Hai. Yule mama ambaye aliua mtoto wake. Maana alikuwa ameua na hana hasara, atawe kufa. Sema hiyo ndio sawa. Ipanga yetu. Panga yetu. Akati huyu mwenye mtoto akasema, nione mtoto wangu akikufa. Hapana, badala ya kukata mtoto na kuua mtoto wangu, nimekuachia. Sulemani akasema, oh, toa kelele hapa, wewe enda, wewe mama, chukua mtoto wako, enda nyumbani. That is wisdom. Sulemani alishinda kwa upanga, na upanga ni neno la Mungu. Wakati unakumbana na hali, wakati unakumbana na matatizo, wakati unakumbana na challenge, usipotumia neno la Mungu na uanze kutumia akili yako na uanze kutumia asina yako na uanze kutumia ujuaji yako, hapo ndipo mahali unachemsha na unapoteza. Lakini wakati unatumia upanga, neno la Mungu ni kama upanga. Kitabu cha Ibrania 4:12 ukatao kiwili. Ukitumia neno la Mungu, kwa mfano baba amenikanyaga, alafu nitumie neno la Mungu, hilo neno litamkata na litanikata. Maana yake ni nini? Litanihudumia na litakuhudumia. Neno la Mungu, when you use the sword and you use the word of God to handle your issues in your house, to handle your issues in the church, using the word of God. Kitumia neno la Mungu kabiliana kwa kutatua shida zako. Ndipo sasa Biblia inasema the fear of God is the beginning of wisdom. Kumwogopa Mungu ndio mwanzo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie nikisema hivi. Tunaomba Mungu atupatie roho takatifu. Sema roho takatifu. Roho takatifu. Bila kusema roho takatifu. Roho takatifu. Bwana asifiwe.
hauwezi kupata hekima pasipo na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema ni Mungu anapea hekima. Na Mungu anajifunua katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ndiposa upate Roho Mtakatifu, upate hekima, lazima upate kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Isaya 11. Isaya 11 mstari wa 2. Maandiko yanasema, "The Spirit of the Lord shall rest upon him, upon Jesus. And the Spirit will be the Spirit of the Lord, number one, the Spirit of wisdom, number two, the Spirit of understanding, number three, the Spirit of counsel, number four, the Spirit of might, the Spirit of knowledge, and the Spirit of the fear of the Lord." Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako na anakuja ndani yako, anakuja kukukamilisha. He comes to complete you. Kwa sababu hizi unaona ni huduma saba za Roho Mtakatifu zilizotua juu ya Yesu Kristo. Na hizi huduma saba, namba saba inasimamia namba ya ukamilifu na namba ya ukamilisho. Wengi wetu tumezaliwa na tumeokoka, lakini hatujakamilika. Ndio unaona nikawaambia hapa kuna watu na sikile kesho hii. Nikawaambia kuna watu wanataka kujidazi, wewe ndio unadazi. Unadazi kabisa. Alafu kumkuse tu hivi. Bila nakwambia wewe ndio jamaa na niguse tena kwa wapi. Na analeta praise. Unaelewa kwa nini? Unajua hapo hiyo haya usikanyage tena. Ukitaka amani. Kwa nini? Ndiyo mbona leo kuna watu hata katika nyumba zao ni wazee na wanapiga mabinti zao. Wengine wanaumbika kama mimi. Kuna mwingine mwingine alisema hii mkono ya kupokea mkono. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni ya noti ya kutaka. Piga na kumu. Kuna watu wajaje kuniangalia kwa hapo basi. Unapiga mabinti na niko hapa. Lakini sio mwanamke. Na sio mkina. Unanyorosha. Unapata mtu ameokoka kabisa na kukunja mguu. Anasema unajua pasta. Saa nyingine pepo nyingine pasta. Haitaki maombi, inataka nguvu. Unapiga mtu ngumu. Unajua unapiga mtu ngumu kwa sababu sio kwenda kwako. Haujapokea ukamilifu huduma hii ya Roho. Maana akija Roho juu yako anakuwa Roho wa Bwana, sio roho pepo. Yakobo anaonya kwamba kuna hekima inayotokana kuzimu. Kuna hekima. James chapter 3 anasema, na ukiwa una strife, na ukiwa unazozana, this wisdom does not come from above, but this wisdom is demonic. Hii hekima ni kipepo. Kwako nyumbani ukiwa na nduru, sio sifa za Bwana, ni sifa za kutoka kuzimu. Bwana sifiwe sana. Kwako Roho wa Bwana anatoka kwa Bwana. The Spirit of God anatua juu yako. Na akitua juu yako, anakuja na hekima. Unajua namna ya kumjibu mtu. Unajua namna ya kuongelesha mtu. Unajua namna ya kukaa na watu. Unajua kazini, nyumbani, kwa shule, kwa biashara, una hekima. Unakuwa na roho ya kuelewa, anastadi. Unakuwa na roho ya kuwa na ushauri. You can counsel people. Watu wakija kwako wamezozana, unaweza ukawashauri. Lakini wewe mwenyewe kama uwezi ukajishauri, namna unavyokaa kwa maisha yako, hauwezi ukawashauri watu. Akija kwako anakuja roho wa nguvu, nguvu ya kushinda shetani. Anawaandikia vijana, Yohana anasema, nimewaandikia ninyi vijana, maana mko mnamjua na mmemshinda shetani. Kuna nguvu ya kushinda shetani. There is the Spirit of God that comes on you that helps you to overcome sin.
anakupea nguvu ya kushinda hasira, anakupea nguvu ya kushinda chuki, anakupea nguvu ya kushinda uchungu. Kuna watu watakuwa hapa, kuna watu niwaambia vile alinifanyia tasameheana nguvu hapa duniani, tusameheana, tutasameheana mbinguni. Na ni kweli mbinguni hautaingia, sababu maandiko yanasema na usiposamehe hautasamehe. Na kuna wengi wa jehanamu leo walikuwa intercessors wazuri, unisikize vizuri kanisa, walikuwa intercessors wazuri. Kuna mama, kuna kitabu nilisoma ya Catherine Baxter, Divine Revelation of Heaven, Divine Revelation of Heaven, akaandika akasema God, Jesus Christ took her in the vision, alimchukua kwa maono, akampeleka mbinguni, akaona vile mbingu inakaa, na akatoa mbinguni, akamchukua kwa maono, akampeleka jehanamu, akaona jehanamu. Na kule jehanamu akakutana na watu waliokuwa wameokoka, walipomwona Yesu wanamwambia, Jesus, have mercy on me, niosaidie. Yesu anamwambia huyu mama, anamuuliza Yesu, mbona huyu mtu anaongea kama alikuwa ameokoka na kujehanamu? Yesu akamwambia, huyu alipokuwa duniani alikuwa na uchungu kiasi ya kwamba hakusamehe. Na maana Mungu hawezi kudanganya, neno lake haliwezi kuvunja. Neno la Mungu limewekwa mbinguni milele. The word of God is forever settled in heaven. It cannot be compromised, it cannot be changed, it cannot be diluted, it is forever in heaven. Mungu akisema ya kwamba forgive that you may be forgiven, you have to forgive. Hauna otherwise, hata kama alikuibia bibi, hata kama alikuibia gari, hata kama alikuibia mtoto wako, alikuwa mtoto wako, huyo mimi sitaki kumsamehe. Wewe msamehe tu, hata kama aliua mtu. So huyo mama bwana yake alikuwa sio mwaminifu, she was like sasa in the church, alikuwa mwombezi mkubwa sana, but the husband was not faithful. Alipogundua bwana yake sio mwaminifu, akamchukia bwana yake, akasema na huyu mzee I will never forgive him, vile amenifanyia sijawahi kumfanyia hivyo, amenifanyia hivyo, I will never forgive him. And when this man died, manu kule usaidia hapo, when this woman died, huyu mwanamke alipokufa, kuna mtu umebeba kwa moyo wako, leo una nafasi nzuri ya kumsamehe. Mwambie tu, kwani nyinyi wote mmekosea mtu hapo katikati, angalia mtu, Bwana Yesu, kama kuna mtu umebeba kwa moyo wako, au ni mume wako, au ni mtoto, au ni jirani yako, just forgive. Niliposoma hicho kitabu, niweza kumwambia Mungu, hata kama mtu alikosea ushagoro alikuwa hapa, ila Mungu ni msamehe. Mungu ni msamehe. Hata kama sina kupiga Mungu ni msamehe. Niko sawa na Mungu ni msamehe. Mungu ni msamehe. I forgive everybody. Na kila mara nikija kwa kanisa, naambia Mungu nichunguze, kama kuna mtu amenikosea, nimebeba, Mungu ni msamehe. Bwana ni msamehe. Nimemwachia. Maana najua hatari ile iko. You can miss heaven. Naweza kusabibu because of unforgiveness. Sababu ya kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Hebu nipatie nikisema hivi. Angalia. The Holy Spirit akikuja, anakuja kukuambia the seven fold ministry of the Holy Spirit. Lakini pia akija kwa maisha yako, he comes, there is a form of the Holy Spirit, a form. There is the way the Holy Spirit appears in the Bible, that akija kwa maisha yako, he will affect your life according to the form that he appears in the Bible. Are we together? Akija kwa kulingana na vile anakuja tu katika Biblia. Example ya kwanza, the Holy Spirit, he appears in the Bible in the form of oil. Sema oil. Oil. Sema oil. Oil. Sema oil. Oil. He comes in form of oil. Anakuja kwa njia ya mafuta. Now, oil, mafuta, number one, inasimamia uponyaji, hili. Na ukisoma kitabu cha Luther kapeni peke yako nyumbani, sio wakati wa 34. Maandiko yanaongea kuhusu mtu ambaye alikuwa anasafiri. There is a man who was traveling. Kuna mtu ambaye alikuwa anasafiri kutoka Jerusalem
akienda Jeriko. Na maandiko yanasema kwamba anakutana na waizi kwa njia. Na wale waizi wakampiga na wakamjeruhi. Na kwa mjeruhi Msamaria alipokuja, alikuja na vitu viwili. Alikuja na oil na akaja na wine. The Holy Spirit in the Bible appears in the form of oil and appears in the form of wine. Hivyo vitu viwili vinasimamia hivi. Oil stands for healing. Mafuta yanasimamia uponyaji. And wine stands for joy. Divai nayo inasimamia furaha. Wakati unasoma kuhusu divai, inasimamia furaha. Wakati unasoma mahali roho anaonekana kama oil, inasimamia nini? Uponyaji. And oil what you oil katika Biblia Psalms 23 Daudi anasema namna hii, he anoints my head with oil and my cup runs over. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana yeye mchungaji wangu, yeye hutia mafuta kwenye kichwa changu. Haya, niangalie kila mtu uoneshe kwa nini Mungu anatupatia mafuta ya oil. Katika Israeli kondoo, maana maandiko yanasema mchungaji alikuwa anachunga kondoo. Kondoo, kawaida ya kondoo, naomba kuniangalie kama ushifika kondoo huku ni Masai na kama na kondoo. Kondoo mara nyingi zikiwa katika zizi, kama ushifika kondoo dume zinakuwa na tabia ya kupigana hivi. Kama kuna kondoo zipigana hivi, alafu kondoo ipiga nini hivi, ndio ipiga hivi hapo. Naenda kwa baba. Sio na rizishi. Naenda mbali. Sasa sarausi, shaka kwa shaka. Kondoo inaenda mbali. Alafu ndio unaona nilikumbuka kwetu kuna kondoo hivi kiuzwe kwa sababu hadi ndio na huwa ngombe. Yaani kondoo hii ya kondoo iko hivi inaweza kuwa ngombe. Nani sana kuleta kwa ngombe? Shaka kwa ngombe. Akirudi nyuma hivi. Alafu kwa hivyo ni chukia na inama hivyo, sitaki kuona. Tapita na leo, sitaki kuona. Maana ni kuona ya kukulipilisipide. Kondoo na inama hivyo. Anaisabu moja, bi, tatu, shuu. Akifunguka. Hey, my friend. Ile nyumba kisiko pae. Kwa hivyo kondoo wa kondoo kipigana, huyu anaenda na inama chini. Anasema ni wale walio. Na yule pia anaenda na kama chini. Tukutania kwa katikati. Kwa hivyo kile watu wale walikuwa wanafanya, walikuwa wanachukua mafuta wanapaka hicho. Hapa. He anoints my head with oil. Kwa hivyo kondoo akikuja hivi, ajue amepaka mafuta. Wana anoint mingi sana. Anakuja. Akigonga hivi, bana la uwezi na slides. Bana mafuta ya pale hivi. Inasaidishi inasupu and that is what the oil does. Wakati umepakwa mafuta, mafuta yana uwezo ya kufanya usijeruhiwe. Mafuta yana uwezo ya kufanya hata pastadini nikikukanyaga hivi bado nipende, kwa sababu badala niumie iko na mafuta. Lakini leo kuna watu ukiwakanyaga tu hivi ndio wana sasa tunakana, kwa sababu kungeki chunga chunga chunga, kwa sababu huyo ukimkanyaga tu uibaki ameacha. Huyo ukimkanyaga tu haya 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 hata hapa, huyo ukimkanyaga tu hata maombi yakaacha. Kwa hivyo kuna chunga. Lakini mimi nikiwa na mafuta, hata ukinikanyaga, hata ukinipiga hivi, ndio hapo. Ndio hiyo lakini. Kukusa. Haleluya. Napenda mimi kupokea upako sahihi. Pokea tu upako wa Roho Mtakatifu. Pokea upako wa Roho Mtakatifu. Kuna mtu leo akikuzwa tu kidogo hivi ameishi. Na maandiko yanasema na Stefano alikuwa amejawa Roho Mtakatifu, full of wisdom and full of spirit.
alipokuwa anapigwa mawe, Biblia inakiri kabisa kwamba mtu anapigwa mawe, pigwa mawe, kama anapigwa mawe, Bwana anaenda kuwa accuse, amepelekwa kwa wazee, wazee, elders na kina Sanhedrin, wanamwaccuse, wanapokelea maneno. Maandiko yanasema Stefano aliwaangalia hivi, badala ya kuasirika, wale walimwangalia. Maandiko yanasema walimwangalia hivi, akasema, mbona sura yake anakaa ni kama malaika? Mbona sura yake imeng'aa kama malaika? Mbona sura yake wakimwangalia ana reflect the face of an angel, na anakuwa kiusi, anapigwa mawe. Na baada ya kupigwa mawe, Stefano anasema ninamuona Yesu amesimama kwenye kiti cha enzi. Leo hii kuna mtu amedunga na amefura na amebonga kwa sababu hata leo kile anasema Bwana asifiwe, anam the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Alafu mimi pasa nimeona umeepa mtu naongezea and goodness and mercy shall follow us all the days of our life forever and ever. Amen. Ambia mtu pokea sura ya malaika. Mwambie pokea sura ya malaika. Mwambie pokea sura ya malaika. Toa sura ya malaika hapo leo nyumba yako. Uone kama nyumba yako inabarikiwa. Praise the Lord. Are we together? Tuko pamoja. Wisho. Hekima. Wisho. Hekima. Ya wisho. Becomes like a dove. Ikia kama. This is the last word I'm giving you. When the Holy Spirit comes, He comes like a dove. Kuja kama njiwa. Nikawa nakufundisha mtu mwingine. Unisikia vizuri kama wewe uko hapa, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Akija anakuja kama njiwa. Maandiko yanasema aliposhuka juu ya Yesu, alipotua juu ya Yesu, alitua kama njiwa. Na njiwa ni ndege ambaye iko na mabawa mawili. Pande moja, the Holy Spirit, when He comes on you, He comes with gifts. Sema gifts. Kila mtu sema gifts. Gifts. When the Holy Spirit comes on you, He will give you gifts. Atakupea kipawa. Ndio unaona kuna watu leo wanaimba. Maana hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuna watu leo kuna wanaomba. Hicho ni kipawa. Waweza na Roho Mtakatifu. Kuna watu leo wanapokea mkono na pona. Sio lazima uwe mchungaji. Ako na kipawa cha uponyaji. Akikuombea pona. Kuna watu leo ako na kipawa cha kupoa. Akiona mtu ako na shida anampatia, lakini pale mwanzo hakuwa na kipawa. Hicho ni kipawa. Kwa nini huyu mtu ana change? Ana change, anapata ability, anapata the endowment, anakuwa endued with power. Anafanya vitu ambavyo hakuweza kufanya. The gift of healing, the gift of faith, the gift of miracle working, the gift of talking in tongues. Unapata mtu leo anaongea katika dini. Alikuwa hawezi kuongea kwa dini, lakini unasikia anaongea kwa dini. Unasikia akiomba, unasikia anaanza kushikanisha maneno. Rakaba yanda la mashita. Rabrozete tere bayanda. Unajiuliza, "Ai, na hiyo sio kigamba, na sio kijaluo, na hiyo mtu ni kijaluo." Hiyo ni yeye anaongea. Kumbe ni dini, uwezo wa Roho Mtakatifu. Umeona tunaongea nini? Sio. Kuna mwingine anasema chunguzeni ni mzoto. Nakuja hapo. Nakuja hapo. Baada nisikose. On the left ama on the right. He comes with gifts. Kuja na vipawa. Unaelewa mwangi? Unaanza kufanya kitu ambacho unaweza kufanya. But on the other wing, on the other wing huko, the Holy Spirit comes with fruits. Kuja na matunda. So, it is like this. You have gifts on this side. You are walking in power. You are doing signs and wonders. You are doing great things in the name of the Lord. You are on fire for Jesus. You are praying. You are casting out demons. You are rebuking demons. You are on fire for Jesus. The gifts of the Spirit. Maana kama unaona watu wanakufa kwa kusudia watu, ilikuwa hivyo. Mimi nakumbuka
siku yake kwenda kuhubiri, siku ya microphone, niliokoka na natamani kuwa mhubiri. Nikaenda kuhubiri kwa Estes. Nimeanasikia nimeitwa, siku ana mic. Na tumeshikana vijana tunahubiri, nilikuwa naongea kama nafunga macho. Asifiwe. Na naomba kufungua macho maana ni aibu. Ninaweza kukemea na usinikasirikie, maana sipo siongee kwa maneno yangu, kuna nguvu zilishuka. Au tukienda? Sisi sawa. Sasa mbali na nguvu na vipawa na mjia kushuka, roho anakuja kwako, anakuja na nini? Tunda la Roho Mtakatifu. So unakuwa abundant Christians. Abundant Christians, you have the gifts of the Spirit and you have the fruit of the Spirit. Are we together? You have the gift of the Spirit and you have the fruit of the Spirit. Na unatunda la Roho Mtakatifu. Na ndiposa Paulo anasema kwamba ukisomea nyumbani, sababu ya wakati fanye kwenda hapo, utakisomea tu nyumbani, the gift of the Spirit na pia utapata kwa 1 Corinthians 12:8-10. First Corinthians chapter 12. Andika hapo, amshe ile ingine malizia. 1 Corinthians 12:8-10. Those are the gifts of the Spirit, the gifts. The power of wisdom, hekima, knowledge, faith, healing, miracles, prophecy, discerning of spirits, speaking in tongues, interpreting of tongues. Tafsiri hili. Na zingine ziko kwa Ephesians 4:7-13, Romans 4:3-18. Vipawa vya kutoa, kusaidia watu. Hivi vyote tunapata kwa sababu tumeokoka. Lakini on the other hand, kwa mkono mwingine, on the other hand, kwa mkono mwingine, the other wing, bawa lingine, is the gift, is not the gift, is the fruit of the Spirit. Tunda la Roho Mtakatifu. Sema the fruit of the Spirit. Tunda la Roho. Sasa njiwa anakuja kwako, anatua kwako. Njiwa. Mabawa yake kuna namna hii. Pande hii vipawa. Pande hii tunda. Ndio unakuwa balanced. Sema kwamba wewe uko tuna vipawa. Naona tunda. Kuna Wakristo nao kwa namna hiyo. Wako tuna vipawa. Eh? Wanajua kuimba na kuruka na kutoa mapepo. Lakini hawana fruit. Sasa wanaenda hivi. Unaona? Lakini ukiwa na tunda la Roho Mtakatifu, maisha yako ume balance. Huku unatumika na huku unatunda. Na tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho, Wagalatia 5. Soma hapa niko nisomea. Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23. Paulo anasema, na tunda la Roho ni upendo. Na tunda la Roho ni upendo. Na huwezi kuwa na tunda la Roho kama hauna Roho. Kwa hiyo ona kile juu yako, anakupatia kitu kinaitwa upendo. Yeah.
utasikia nguvu zake zinachinja. Anaanza kusema roho, roho, sikali roho, roho. Unaona huyo ameanza kuingia kwa mihana tunda. Unasikia amechange. Unasikia dasa toka piga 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 piga. Huyo mtu ana roho piga piga, analima mtu kanisani anamaliza. Yeye ni kulima tu. Ana akipenda wa mama analima. Akipenda wa mjana analima. Roho Bwana asifiwe sana. Ambia mkuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Ambia mkuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Bwana tunda la Roho Mtakatifu. Bwana sikiu. Paulo anasema namna hii, "Though I speak with the tongues of men and of angels, na wanadamu na za malaika, and have not love, kama sina upendo, I am become a soundy brass or a pili simu. Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao." Ukiwa hauna upendo, wacha nikwambie kweli. Hata ukihubiri hapa, badala hapo waliona mhubiri, wanaona kelele mbili. Ukiwa hauna upendo, hata ukisimama hapo uimbe, badala watu walikiwa mambo yako, wanaona ni kelele unapiga. You are sounding simple. Wewe unapiga kelele. No one appreciates your prayers. No one appreciates your preaching. No one appreciates your singing. No one appreciates your ministry. Anasema, "And though I have the gift of prophecy and understanding all mysteries, all knowledge, and though I have all faith, so that I can remove mountains and have not love, I am nothing." So he's trying to tell you, have gifts and have fruits. Who are the gifts? And have fruits. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to the man, and I have no charity to profit me nothing. And if I need to church, love suffers long. Yes, sir. Love suffers long. Yani, upendo kufumilia. Upendo kufumilia kwa kufumilia kwa wako. Maana upendo kufumika makosa na wingi wa makosa. Upendo kutaifanya nikumbie kuna ndugu anakuja hapa naona anambia anaingia pia anaingia huyo ndugu ni mlevi nimwambia hivi hapa alikuja alikuwa anabebea watu ni jamaa mpoke ile tunamjua tumeona wakaja hapa wako wachafu sikuona na mzazi nikamwambia watu walikuwa hapa kwa maana wale tokea usiangalie hivi hata mimi nikiokoka nilikuwa mchafu sikuwa ile sikuja kanisani na suti leo unaniona niko na suti hivi lakini siku ya kwanza nilikuja kanisani nilikuwa nimevaa suti, nilikuwa nimechafuka, nilikuwa nimeruka. Na nikamwambia hawa wanataka ulevi, wanataka sigara. Lakini mimi nilikuwa nimevaa msichana. Si nimwambia? Nilikuwa nimevaa msichana. Nilikuwa mchafu. Lakini nikaingia kanisani. Na nikawaambia hata nimwambia marafiki wangu wote. Maana nilijua nyama zangu. Na kule nimetoka watu wana shida ya wasichana. Na nikawaambia wapenda tafadhali mama akiwa kwangu msikuje kwangu kwa sababu msiniingize kwa majaribu. Mkae mbali. Semeni amen. Akikunitembelea basi tunakuja kuosha nguo baba mama hiyo kukupata. Kama sema amen. Amina. Mara najua nyama zangu. Sema amen. Unampiga chenga kwa ibada. Unamchaji ile anakaa. Angalia ile anakaa ndio yake. Angalia ile anakaa. Lakini kuna sababu ya kwamba Mungu alimpenda ulimwengu na akamtoa baraka pekee. Ili yeyote asifanye. Leo uko smart kwa sababu Mungu alikupenda ukiwa mpili. Ulikuwa unajui kuvaa, ulikuwa unajui kuoga, ulikuwa unaruka, lakini alikupenda na akakuchukua na kukutengeneza. Kwa hiyo upendo kuvumilia, ukiwa na upendo utanivumilia. Utanivumilia, wapendwa, leo hii kanisa iko na watu kwa sababu pasta anajua kuvumilia watu. Ningekosa kuvumilia watu, ningekuwa nimefunza nyinyi wote. Si wanadamu, ningesimama hapa nikasema kama
kuwa mimi sio mchungaji wako. Simama. Umenisikia? Unasimama. Simama, bali yako. Amelele mlango. Usikupate hapa. Hiyo ndio siku ya Mungu. Lakini kwa sababu ninakuangalia na kuvumilia. Vile uko tu. Hata sasa wanakuja kuniambia pasa, unaona fulani. Nimepata baadaye kuna fulani kwa fulani. Hapo fulani kwa fulani. Umepata hamsa. Nasikia ninakuvumilia. Na ninanyamazia. Na nakuombea. Na nakufuata na kusaidia. Punde si punde, muda si muda. Leo nikikuangalia naona umebadilika. Kama ulikuwa unavaa nguo fani fani, unaanza kuvaa nguo fuli fuli, si kweli? Wiki hii naona kwa watu wengi wako kwa mambisi sana. Anasema ni nini? Nilikuwa na mambo mabaya. Wapo watu ambao wanasalia kwa njia. Toka kaniambia kwa kule. Wale walikuwa kwa ushirika, sasa kuambia ni wewe ndio. Walikuwa sasa hata wana pembe ma. Sasa tena ni wanajidii. Sasa na wale ndio. Sio mimi nimewaambia, Roho Mtakatifu amewaambia. Lakini mimi nimemvumilia hivyo. Anakuja na kafuku, anamvumilia. Anasomesha tena, anamvumilia. Lakini wewe ukiona unaanza kuongea, unaanza kuhukumu. Na upende kufumilia. Leo ukikaa na ndoa ambayo imedumu kama yangu, maana pengine hivi kwa hivi wote ndekana kwenye tu, pengine sijui, pengine mkenda na mishika, lakini pia mkenda na jeni mshika. Nimekumilia kwa mamu. Nimekumilia. Amekuwa maina. Na pia wewe nimekumilia. Kwa kia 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 mzuri. Wewe ujiu na nani kumilia. Wewe na nani kumilia. Unatamani kwa upako. Na pengine kama leo umesema mtu ni mchafu sana, ungeniacha.
So wewe watu tu waone na mimi niache tu. Semeni amen. Na msiye tuheshimiane. Uvijia uyo kusiani. Siwe uyo mchakwa. Ndiyo ya atubu. Mwaje ujaona mwenye. Uvijia. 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 Pambana na hali yako. Apia sa ni pambana na hali yako. Iyo ni hali yako uyo ita. Pambana na hali. Hallelujah. Upendo kuvumilia. Upendo does not behave itself unseemly. This is not her own. It's not easily provoked. It's not easily provoked. Don't go your friend. I don't be provoked. It's not easily provoked. I can kuvumilia. I don't be bugada. Hawongeki. Anavumilia. I don't be bugada. Asking them a little. Anavumilia. Mstari wa nne. Yeah. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, hauchivuni. Pasele, bears all things. Uvumilia yote. Endures all things. Uamini yote. Utumaini yote. Ustahimili yote. Love never fails. Upendo haupungui. Haupungui. Prophecies. They shall fail. Tongues, they shall cease. Knowledge, it shall vanish. Kwamba unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Hii vitu yote tunafanya hapa inaisha. Lakini ni kweli inaisha. Ndipo sababu ni upendo. Na malizia nisema hiyo. Sikiza hiyo. Kwa saa moja nakuja nakiangalia juzi yangu ile siku wale ulimuomba. Reverend Mama from Nairobi. Tuko tunajia na pia hiyo. Sasa shetani alienda akachokoza Mungu. Na akachukua malaika wa Mungu, maisha ya malaika. Shetani alichukua malaika wa Mungu almost a third ya malaika wa Mungu huko mbinguni. Akawachochea, akawaconvince, akawachukua na akaenda na wao. Na all those years tangu shetani achukue malaika wa Mungu huko mbinguni. Mpaka saa hii Mungu amenyamaza leo hii. Imagine. Kwa hiyo wewe yote Mungu anakudai. Yaani that's why it's called, that's why Biblia inasema the manifold wisdom of God. Yes, Mungu alikuwa na uwezo. Shetani umeingia kwa umechukua vitu zangu. I will crush you. I have power. I have strength. Lakini Mungu alimwangalia. Umechukua huyo. Na huyo mwingine, na huyo mwingine alinyamaza. Hajawahi ongea mpaka leo. Lakini watu leo wanaongea. Wanaongea. Ni kidogo tu. Unaongea. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu. Baada ya kuongea akasema, nitaweka mbegu ya mwanamke. Itakuwa na wadui na wewe. Yesu akakuja. Ama mtu aingia kwa tumbo ya mwanamke. Akafanywa. Akatembea kama mtu, akaenda kwa msalaba, akajua hapa ni mtakatifu, akaenda kwa msalaba akamnyang'anya kila kitu. Niliposa Wakolosai inasema kwamba na kama shetani na mapepo wangelijua hekima ya Mungu hawangemsulubisha Yesu. Walimsulubisha tu kwa maliza. Kumbe pale kwa msalaba ndio alikuwa anakamilisha kazi ya wokovu. And that's why Yesu Kristo anaitwa the wisdom. The manifold wisdom of God. I pray for you. Your way of Duma, it tells Mama, come and hit this Mama. You need the wisdom. Man, I'm not going to go out tonight. I'm going to go to the Chomas, and I'm going to be this one. Some of you will be pastors from here. Your way of Duma, I'm buying this Mama. That's not the way of Duma. Your way of Duma, I want you. Now, you kind of ushirika, you see how about we do. You need wisdom. Na itaji hekima. Sio kila swali ya kujibu. Na sio kila kitu ya kuongea. Na sio kila kitu ya kufanya.
Just seek wisdom. Tabi hekima. And when you have wisdom, na ukiwa na hekima, you go far. Taenda mbali. Simama kwa miguu yako. Leo tunaona tu kufundishana. Bwana anataka tupone. Kuna mtu Mungu ametaka tu apone. Kuna doa tu Mungu ametaka tupone.